maana tumekukimbilia wewe kama ulivyotuagiza ya kuwa wiki hii Bwana. Utatutembelea kupitia semina Bwana. Na ni kweli tumeona jana Baba wa rehema ukitutembelea Baba. Kwa mtembo wa tutembee wa tofauti Bwana. Baba ukitukuza kwa njia tofauti. Tunatukuza jina lako maana leo tena tunapoendelea na semina yetu. Utaendelea Baba kutukuza na kuondoa Baba wa rehema maagano yote. Balaa zote, nuksi zote, mabaya yote Baba yaliyengangania katika maisha yetu. Baba tunatukuza jina lako maana wiki hii ni wiki ya kuturudisha katika asili ya uumbaji. Na Baba wa rehema, ukitupeleka moja kwa moja katika ile mpango mbadala, kama jinsi Baba wa rehema, mpango wa mwanzo shetani na wakala wake waliharibu, nawe ukaleta mpango mbadala ambayo ni uzao wa mwanamke kuponda kichwa uzao wa nyoka. Na Baba wa rehema, nasi tumetambua kwa kumbe tumekuwa tuking'ang'ania ule mpango wa kwanza, kumbe mpango wa kwanza shetani na wakala wake waliharibu, na kumbe yetu Baba wa rehema ni mpango mbadala. Asante kwa ajili ya kutufunulia jambo hili. Na Baba, uwepo wako uzidi kuongezeka na kuongezeka katika eneo hili. Na Baba, kila kitu kilichojificha ndani ya mtu huyu, kadri neno litakapokuwa linapita, neno hilo lipite katika viungo vyote. Baba, vya kutolewa vitolewe, vya kung'olewa ving'olewe, vya kurudishwa virudishwe, vya kuponywa viponywe, vya kugangwa vigangwe, na Baba, vya kufutwa vifutwe. Nashukuru jina lako, ewe mweza wa yote, maana wewe ni yote katika yote. Katika jina la Alfa na Omega, na mtu mmoja aseme yeye ni Yesu. Yeye ni Yesu. Amen. Amen. Basi jana nimeweka msingi wa kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Ufunuo. Leo nataka niende moja kwa moja kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana ambayo ni kitabu cha Ufunuo. Ni kitabu cha Yohana kwa sababu Yohana mwana wa Zebedi, ama Yohana ndugu yake Yakobo, ama Yohana ambaye alikuwa ni wale wanafunzi wa Yesu wa mwanzoni, ama Yohana aliyekuwa anapendwa na Bwana, ama Yohana aliyeonekana ameegemea kwenye kifua cha Bwana siku ile ya mlo wa mwisho, aliandika vitabu vitano, akianzia na kitabu cha 4 cha Injili ambao ni kitabu cha Yohana, na akaandika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, akaandika kitabu cha waraka wa pili wa Yohana, na akaandika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, ambayo ni vitabu vinne, alafu akamalizia na kuandika kitabu cha Ufunuo ambayo ni kitabu chake cha tano. Lakini kitabu cha Ufunuo pia ni waraka. Watu wengi huwa hawajui kama Ufunuo ni waraka. Waraka ni nini? Waraka ni barua ambayo mitume walikuwa wanaandika kwa ajili ya kufikisha ujumbe katika maeneo tofauti tofauti, wakati wao hawawezi kufika katika maeneo hayo, ama kwa sababu wameagizwa. Waraka wa Yohana kwa makanisa yale saba ambayo ni kitabu cha Ufunuo, yeye aliagizwa ya kuwa andike alafu azipeleke. Sasa kuna waraka kama waraka wa Efeso, waraka wa Wakolosai, wa Filipi, waraka wa wa Filipi, hayo Paulo anaandika akiwa kule gerezani. Anaandika kwa sababu yeye yuko kifungoni, lakini akitaka ujumbe ifikie wale walengwa, kanisa la Efeso, kanisa wa Filipi na kanisa la Kolosai. Sasa kwenye Biblia kuna agano mbili, agano la kale ambayo ina vitabu 39 na vitabu 27 agano jipya. Lakini katika agano jipya nyaraka zipo.
siko 22. Ina maana katika vitabu 27 ukitoa 22 unapata ngapi? Unapata vitabu vitano tu kwenye Agano Jipya ndio sio nyaraka. Ina maana kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana na kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu hivi vitano vya kwanza peke yake kwenye Agano Jipya ndio sio nyaraka. Na Paulo aliandika nyaraka 13. Ukianzia na waraka wa Rumi, wa Korintho wa kwanza na wa pili, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi, wa Kolosai, wa Thessaloniki wa kwanza na wa pili, Timotheo wa kwanza na wa pili, na ukienda kwenye Tito, alafu akamalizia na waraka wa Filemoni. Nyaraka 13 hizo akaandika Paulo. Lakini nyaraka 9 ziliandikwa na watu wengine. Nyaraka 9 ambao hakuandika Paulo ni waraka wa Waebrania. Mara nyingi imeandikwa kuwa Paulo ndiye aliandika waraka wa Waebrania, lakini ile ilitumika tu ili waraka ule upate kupenya na kuingia kwenye Biblia. Mwandiko ule sio wa Paulo kabisa. Tuliona nyaraka zote za Paulo pale, wala hakuwa na Paulo, hakuwa ni Paulo kabisa, lakini walitumia waraka ule katika mgongo wa Paulo ili ipate kibali cha kuingia kwenye Biblia, lakini haikuandikwa na Paulo. Nyaraka 9 hizo ni wa Filipo, wa Ebrania, Yakobo, waraka wa kwanza na wa pili wa Petro, waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu wa Yohana, waraka wa Yuda na waraka wa Ufunuo. So pata picha ya kuwa Agano Jipya, kumbe tunavyoona kama vitabu havikuwa ni vitabu, vilikuwa ni barua zilizoandikwa, lakini hizo barua baadaye zikageuzwa zikawa ni nini? Zikawa ni vitabu. Na Biblia sasa hivi, bora hata zile Biblia zamani ziliandika nyaraka, lakini Biblia sasa hivi moja kwa moja imeandika tu kitabu cha nini? Cha Timotheo wa pili, wa kwanza. Lakini huwezi kujua ni jinsi gani shetani anajaribu kuificha injili ili watu wasipate kujua. Sasa mtu wa Mungu, waraka wa Ufunuo ameandika Yohana kama alipotangulia kusema. Na aliandika kwa wakati gani? Katika mwaka wa 96 Yohana alikataa kuinamia sanamu ya yule Kaisarea Domitian ambayo alikuwa anatawala kwa wakati huo. Wakati huo dola la Kirumi ilikuwa ndio inayetawala dunia. Sasa watu waliokuwa nakataa kuabudu huyu mfalme alianzisha dini ambayo yeye ndio Mungu. Walikuwa na uwawa. Lakini Yohana alipokataa, basi wakamchukua Yohana wakamtupa kwenye kisima cha Patmo. He was banished. Akatupwa kwenye kisima cha Patmo. Alitupwa ili apone, ili afe. Alitupwa ili afe. Maana kisima kile watu walikuwa wafanyi nini? Hawaishi. Lakini akiwa kule kwenye kile kisima, kisiwa cha Patmo, na akiwa katika pango, basi akapata kuona maono manne. Sema maono manne. Maono manne. Hey, mchungaji, maono manne. Aliona maono mangapi? Manne. Maono ya kwanza, anapata katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 9 mpaka sura ya 3 Ufunuo na mstari wa 22. Hiyo ni maono ya kwanza. Maono ya pili, anaona kuanzia kwenye sura ya 4 inaendelea mpaka sura ya 16. Hiyo ni maono ya pili. Maono ya tatu, anaiona kuanzia sura ya 17 mstari wa 3
Yule malaika, moja kati ya malaika, aliye beba vile vitasa, akamchukua hadi wapi? Hadi jangwani. Akaenda akamuonyesha yule mwanamke kahaba. Hiyo ni maono ya ngapi? Maono ya tatu. Mpaka sura 20, alafu maono ya 4 ni sura 21 na mstari wa 10, ambayo anachukuliwa na nani? Anachukuliwa tena na moja kati ya malaika aliyebeba vitasa vile, anampandisha hadi juu ya mlima. Anamuonyesha sasa sio mwanamke kahaba, anamuonyesha sasa bibi arusi wa bwana arusi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaenda paka mstari wa mpaka sura ya 22 mstari wa 5. Basi kuanzia sura 22 mstari wa 6 mpaka 22, nilikuambia hizo mistari 16 inaitwa episode, ina maana ni hitimizo za nini ya kitabu cha Ufunuo, ina maana ni ufupisho. Ame summarize kitabu chote cha Ufunuo katika hiyo sura 22 mstari wa 6 mpaka mstari wa 22. Bwana asifiwe. Sasa tunataka tuanze katika, umeona sasa nilikugawia mara tatu ili upate kujua, si ndio? Lakini leo nimekuja kwa mtazamo mwingine tofauti. Nimeenda sasa kwenye asili ya jinsi Yohana alivyoona nini, alivyoona maono. Ufunuo ni nini? Ufunuo ni maono ambayo mtu anaona yeye, na kwa wakati huo mtu mwingine yawezekana sifanye nini? Asione. So ina maana katika kitabu kizima cha Ufunuo, Yohana akapata kuona maono mangapi? Manne. Naomba uwe na amani, tutakapokwenda endelea utafanya nini? Utaelewa. Ina maana sijaja tena niigawe tena kama nilivyogawa katika wiki mbili zilizopita, lakini sasa nimechukua mtazamo mwingine tena pana zaidi ambayo itafanya upate kujua. Amina. Hebu Saganda soma katika hiyo sura ya kwanza na mstari, sura kwanza na mstari, soma mstari wa 12. Sura ya kwanza mstari wa 12. Soma kama ilivyoandika. Soma mstari wa 9, mstari wa 9 alafu paka 10. Mstari wa 9. Ehe. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Ehe. Na ufalme na subira ya Kristo Yesu. Ehe. Nalikuwa katika kisiwa kitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ehe. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Umeona? Kila anapoingia katika maono anasema nalikuwa katika roho. Ina maana alikuwa katika maono, lakini katika, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nilikuwa katika roho. Lakini ilikuwa ni siku gani? Siku ya Bwana. Ina maana ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku ya Bwana ilikujaje? Bila shaka Wayahudi walikuwa wanaabudu siku ya Sabato, ambayo ni siku ya Jumamosi. Lakini Yesu alivyosulubishwa na kufa na kuzikwa, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Yesu alifufuka siku ya tatu, ambayo ni siku gani? Siku ya Jumapili. Na siku ya Jumapili alivyofufuka ikawa ni siku ya Bwana, na maana siku ambayo Bwana alipata kushinda. Alishinda mauti. Alimshinda shetani, maana walijua wamemaliza kazi, lakini akafufuka. Sasa siku hiyo ilikaja ikawa siku maalum sana, na hata mitume
wakaamua sasa inapofika katika hiyo siku wanakutana kwa pamoja wakimega mkati kwa pamoja na wakidumu katika miguu ya mitume huku wakipata kufundishwa injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hatimaye wao wakaamua sasa wawe wanakutana siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili. Na mitume wote paka Yohana tunamuona kabisa katika hiyo maono ya kwanza anayeanza kuona anasema kuwa alikuwa katika roho siku ya Bwana. Umeona sasa ina maana siku ya Jumapili ambayo mitume walishift ikawa ni siku yao ya kuabudu. Ndio maana sisi tunaabudu siku ya Jumapili kwa sababu na sisi tulifuata mitume kama walivyoifanya siku ya Jumapili ambayo ni siku Bwana aliyefufuka, iwe ni siku ya sherehe kwetu na iwe ni siku ya nini? Siku ya Bwana. Ni vizuri sana uelewe eneo hilo, maana yawezekana mtu akuuliza kwa alikuwa katika siku ya Bwana ni siku gani. So lazima ujue kwa siku ya Bwana ilikuwa ni siku ya Jumapili kuashiria siku ambayo Yesu alifanya nini? Alifufuka. Ehe. Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Bila shaka hiyo ni maono ya kwanza anaona Yohana. Sura ya kwanza mstari wa 10. Maono ya pili ni sura ya 4 mstari wa 2. Hebu soma sura ya 4 mstari wa 2. Mara hii tumeigawa kimaono ya Yohana. Amina. Amen. Kimaono ehe. Sura ya 4 mstari wa 2. Ehe. Na mara alikuwa katika roho na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni. Mara alikuwa katika nini? Katika roho. Na nini? Na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni. Na mmoja ameketi juu ya kiti kile. Bila shaka maono ya pili ambayo Yohana anaona moja kwa moja inahamia mbinguni. Hiyo maono ya kwanza, kumbuka ya kuwa anaiona, lakini anaiona wapi? Anaiona kana kwamba anaiona pale katika kisima cha Patmo. Maana katika maono hayo akaona, akasikia sauti inamuita, akageuka. Ina maana maono yale anaona, lakini yuko wapi? Pale pale. Lakini maono ya pili tayari ina maana anachukuliwa mpaka wapi? Mbinguni. Anaona mlango umefunguliwa, anapoingia tayari anapata kuona kwa tayari yuko mbinguni. Maono ya pili anayoona Yohana. Maono ya tatu anayoona Yohana sura 17 mstari wa 3, hebu soma. Sura ya 17 mstari wa 3. Ehe. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Umeona maono ya pili anachukuliwa na nani? Anachukuliwa na nani? Hebu anza mstari wa kwanza tuone. Sura ya 17 mstari wa kwanza. Akaja mmoja wa wale malaika saba. Akaja mmoja wale malaika saba waliyebeba nini? Wale wenye vitasa. Maono ya tatu na maono ya nne ni huyu huyu malaika moja ambayo wa vitasa ndio anayempeleka jangwani kumuonyesha yule mwanamke kahaba, lakini atampeleka pia katika mlima na kumuonyesha bibi nini? Bibi harusi. Tutaona baadaye ya kuwa kwa nini hawa wanawake wawili, moja awe kahaba, moja awe bibi harusi. Kwa nini? Tutaona. Ehe. Wenye vile vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Bila shaka maono ya tatu sura ya 17 na mstari wa 3, Yohana anaitwa na kupelekwa hadi jangwani na moja kati ya wale malaika wa vitasa, na anakwenda kumuonyesha yule mwanamke kahaba. Maono ya 4 ya mwisho ni sura 21 na mstari wa 10, tuone huyu huyu malaika tena akimpandisha juu ya mlima. Ina maana sasa tunaigawanya nini? Tunaigawanya kutokana na maono aliyeona. Hatujaigawanya tena kama tulivyoigawanya mara ya kwanza. Ile tulitumia ili tupate kujua. Lakini sasa tuingie sasa katika undani, tumeingia katika undani zaidi. Maana tunaigawa sasa kimaono. Ina maana kuanzia tukio ya sura ya kwanza
paka sura ya 3 mstari 22 hizi zinaendana nyaraka zile. Kuanzia tukio ya sura ya 4:17 inakwenda kwenye nini? Kwenye yale ile yale mapigo ambayo inaanzia kwenye kufungua nini? Kufungua mihuri, unakwenda kwenye baragumu, unakwenda kwenye vitasa. Alafu inakwenda kwenye nini? Inakwenda katika maono ya 3. Ingawa kuna maono mengine yalikuwa marefu zaidi, ndefu zaidi, mengine yalikuwa ni mafupi zaidi. Hebu tuende kwenye hiyo maono ya 4 na ya mwisho katika sura ya 21 mstari wa 10. Ehe. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu. Umeona katika maono lazima afanye nini? Lazima awepo katika roho. Sema katika maono lazima awepo katika roho. Katika maono lazima awepo katika roho. Ina maana katika maono hayupo mtu anayekuwa katika maono hawi katika ulimwengu wa kawaida. Ina maana anakuwa katika roho, ina maana anakuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, anaongozwa na roho ya Bwana. Ina maana bila shaka kwa wakati ule ni kana kwamba amefumba macho ama anaangalia lakini haoni hivi, lakini anakuwa amehamishwa, anakuwa katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Pata picha na uwe makini kabisa kuwa mambo haya sio mambo yanayotokea katika ulimwengu wa kawaida. Mara nyingi unapochukua mambo haya yanayotokea katika ulimwengu wa kawaida, basi unakosea. Unapokosea basi unakuwa na misconception ya kitabu cha Ufunuo. Haya ni mambo anayaona kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho, ulimwengu usioonekana. Ni mambo ambayo yatafanya nini? Yanatakiwa kuja. Hebu soma hapo kwanza. Hiyo sura, hiyo maono ya 4. 21 mstari wa 10. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yapsi. Safi kama bilauri, ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12. Na katika ule mlango malaika 12 wa majina na majina yameandikwa ambayo ni majina ya Bwana Yesu asifiwe. Tumeona sasa leo tumeamua tuigawanye kutokana na maono aliyeona Yohana. Na kwa nini? Watu wa Mungu, ikae kwenye akili yako ya kuwa haya ni mambo ambayo haya ni maono. Watu wengi uchukulia kuwa ni katika ulimwengu wa kawaida. Kwa nini yawe ni maono? Nilikuambia jana ya kuwa ufunuo huo ni wa Mungu. Kwa nini iwe wa Mungu? Kwa sababu haya mambo yanayoonekana katika maono hayo, misingi yake ipo katika sura ya kwanza mstari wa 7. Hebu soma sura ya kwanza mstari wa 7. Hiyo ndio msingi wake. Na msingi huo ndio Yesu alisema hivi ya kuwa hata mwana hajui ni lini, hata malaika hajui ni lini, bali anayejua ni nani? Ni Mungu Baba. Hebu soma. Tazama yu aja mawinguni. Tazama yu fanya nini? Anapokuja mawinguni huyu Bwana Yesu, kumbuka ya kuwa hapo ndipo wanafunzi wake walipomuuliza kwenye ile Mathayo sura 24 ya kuwa hebu tuambie mambo haya atakuja lini? Akasema kuwa mtu asiwadangani, hata mwana hajui. Ndio maana Yohana na Yakobo waliposema Bwana, hebu utupe tunachohitaji, akasema hebu semeni, mmoja kati yetu akae mkono wa kuume, mmoja kati yetu akae mkono wa kushoto katika nini? Katika ufalme wako. Akasema kuwa hamjui mfanyao nini? Mliombao. Je, mtaweza kunywea kwenye kikombe cha kanywea? Akasema ndio, akasema mtakinywea. Lakini swala la kama mkono wa kuume na kushoto, hii ni ya Mungu Baba, maana yeye ndio anaye uwezo huo. So watu wa Mungu, ingekuwa inakosa maana mambo aliyesema Yesu ya kuwa yeye hajui, kama imeandikwa kuwa ufunuo huo ni wa kwake Yesu Kristo. Wakati alishasema ya kuwa wakati huo wa kuja kwake ambao ndio dhimu, ambayo ndio kitabu cha Ufunuo imebeba
kuja kwa Yesu. Amina? Na kuleta nini? Kuleta hukumu dunia. So alisema ajui nini? Ndio maana ufunuo ni wa nani? Ufunuo huo ni wa Mungu Baba ambayo akamkabidhi Yesu Kristo apate fanya nini? Apate nayo kuiona maono hayo. Amina. Naye Yesu Kristo akachukua ufunuo huo, maana yeye ndio mhusika mkuu katika huo ufunuo atakayetakiwa kuyatekeleza mambo mengi katika ufunuo huo. Naye akauchukua akautuma malaika wake. Kwa nani? Anamtuma kwa Yohana. Yohana sasa anavyoiona, Yohana anatumika kama chombo kuandika kitabu cha ufunuo. Kitabu cha ufunuo sio ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa nani? Wa Mungu Baba akifunulia wanadamu wapate kupata angalau taswira ya mambo yatakaye kuwepo. Muktasari wa mambo ya mwisho. Nione mtu mmoja ambaye amenielewa. Nisikie amina kubwa. Amen. Amina kubwa. Amen. Na kitabu hicho imeandikwa kupitia ishara. Na namba zimetumika nini? Kila namba inayo maana yake. Kila ishara ina maana yake. Na imetumika sana ishara. Ishara, watu wa Mungu, Kiingereza inasema vizuri, signs and symbol. Kiingereza inakosa, Kiswahili inakosa maneno mengi, lakini alama. Mifano ya alama ni zile alama za nini? Alama zinakuwepo kwenye barabara tunapoendesha gari. Alama inayokuwepo kwenye barabara yawezekana ikamuonyesha dereva ya kuwa tayari ukikata kushoto unaelekea Dar es Salaam mjini. So alama inaonyesha dereva anayeendesha gari barabarani ya kuwa akipita mkono wa kulia basi ataenda atafikia mahali fulani. So alama hizo zilipo kwenye kitabu cha ufunuo zinaweza zikamuonyesha mshirika apate kuyajua ya kuwa apite njia gani ili aweze kufikia kula nakotakiwa kuja kufikia. Kumbe alama ni muhimu sana. Kumbe alama tunazoona sasa hivi zilianzia katika wakati wa zamani. Alama zimetumika sana kwenye kitabu cha ufunuo kupata kutufunulia tujue mambo ambayo hayana budi kuja. Ndio maana watu wa Mungu, kila kitu utakachokisoma kwenye kitabu cha ufunuo inayo maana yake. Na kumbuka ya kuwa waliandikiwa kitabu hichi kwa kipindi kile, hizo alama zilieleweka sana. Ndio maana wao wa kipindi hicho hawakuwa na shida. Lakini kipindi hichi sasa hivi, ina maana unapotaka kuielewa inabidi urudi karibu karne 20 na zaidi kule nyuma, lugha iliyotumika. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bila shaka yeye ndio mwalimu bora atakaye tufunulia. Mimi nataka tuende kwenye sura ya kwanza. Kitabu hicho ina sura 22 kwa jumla. Lakini nataka tuende katika maono ya kwanza. Maono ya kwanza ambayo tumeona ya kuwa inaanzia, of course, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Hiyo ni prologue. Ina maana utangulizi. Utangulizi ambao ni prologue. So taona utangulizi baada ya hapo. Anapotoka kwenye utangulizi, utangulizi na utangulizi umebeba ni wapi, ni wakina nani ambao anaandikia, lengo la kitabu, jina la kitabu ameandika. So umeona ni kana kwamba pale pametolewa maana yote ya kitabu pale. Kitabu imebeba nini, lengo lake na kadhalika. So naomba uwe makini. Tukitoka kwenye mwanzo, mwanzo wa kila kitu pale, sura mstari wa kwanza paka mstari wa 9, unaanza kuingia kwenye sasa maono ya kwanza. Sema maono ya kwanza. Maono ya kwanza. Sasa hivi tunakwenda kimaono ili itupe picha, maana kila maono yamebeba mambo ambayo yamefanya nini? Yamefungamana, ambayo yana uwiano, yanaendana. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kwanza, maono ya kwanza inahusu zile nyaraka. Na katika zile nyaraka mambo yaliandikwa, mambo yaliandikwa katika nyaraka zile, utashangaa. Utashangaje? Utashangaa kitu cha ajabu hapa. Tutakapoanza hapo utapata picha ya kuwa Yesu ameonyeshwa kwenye kila maono.
kwenye kila maono Yesu anaonyeshwa. Kwenye maono ya kwanza utamuona Yesu macho yake kama nini? Kama miali ya moto. Utaona nywele zake kama sufi, utaona miguu yake kama shaba. Yaani utaona amevaa mavazi marefu mpaka chini. So ina maana katika maono ya kwanza atakapokuwa anatoa ushauri kwa kanisa la Efeso, ina maana itatumika nini? Itatumika jinsi ambayo alielezwa Yesu wapi? Alipoelezwa katika maono haya ya kwanza ambayo Yohana anamuona. Na tutakapokwenda kwenye maono ya pili, mwanzo anaelezwa kama nani? Kama mwana kondoo aliyefanya nini? Aliyechinjwa kuanzia sura ya 4, na itakwenda na hivyo hivyo mpaka sura ya 16. Tunapofika sura ya 17 maono ya 3, tunamuona Kristo yeye sasa anataka kuja kama nani? Kama mtu aletaye nini sasa? Aletaye hukumu sasa, atakayepanda yule farasi. Anaongelewa katika mtazamo huo akienda kwenye sura ya 21, basi tayari anakuja sasa katika utukufu wake na ushindi wake na utawala sasa. So watu wa Mungu, ameelezwa Yesu tena mara ngapi? Mara 4. Jinsi pamekuwa na maono mangapi? Manne. Uwe makini. Uwe makini, nimeifanya hivi ili uone jinsi ambayo ameelezwa Yesu kwenye kila maono. Ina maana kila maono Yohana, jinsi alivyomuona kwenye maono ya kwanza, sivyo atakavyomuona kwenye maono ya pili na maono ya tatu na maono ya ngapi? Ya 4. Hebu twende sasa. Twende sasa. Unasoma kwa jina la Yesu. Ehe. Utasoma, lakini soma, unasoma kwa kutua. Unasoma alafu kifiko unatua. Leo hebu jaribu kujitawala hivyo wewe tuone. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Na yeye akatuma ufunuo wa Yesu aliyepewa na nani? Na Mungu. Ina maana ufunuo huo, moja kwa moja ufunuo huo, mamlaka yote nimepewa mimi. Baba amenipa kila kitu. Umeona kitabu kitakuwepo kwenye mkono wa Mungu Baba. Ameketi kwenye kile kiti jeupe. Na bila shaka kitabu kile atapewa nani? Atapewa Kristo Yesu. Kitabu hicho imebeba njia na mpango wote wa hukumu ya dunia kwa wakati ujao. So kinachofanyika, ufunuo huo Yesu mwenyewe amepewa, maana yeye mwenyewe alikuwa fanyi nini? Yeye mwenyewe alikuwa juu. Maana ni ufunuo wa wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Umeona? Heri ina maana wanayesikia na kuyasoma wao wamebarikiwa, kwa sababu wakati wa matukio hayo yamefanya nini? Yamekaribia. Ina maana wakati wa mwisho umefanya nini? Umekaribia. So wewe sema mimi. Mimi. Ninayesoma. Ninayesoma. Na kusikia. Na kusikia. Kitabu hichi. Kitabu hichi. Nipokee baraka. Nipokee baraka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baraka hizo. Baraka hizo. Zinirudishe. Zinirudishe. Kwenye asili yangu. Kwenye asili yangu. Ya uumbaji. Ya uumbaji. Na hatua zangu. Na hatua zangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napokea baraka. Napokea baraka. Napokea baraka. Napokea baraka. Maana nimechukua muda wangu. Kusoma kitabu hichi na kuyasikia mafundisho yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, nasema hivi, kama kweli imeandikwa waliyesoma kitabu hicho na kuyasikia hayo, ina maana waliyekwenda kusomewa, ina maana wamebarikiwa. Watu wa Mungu, baraka zina uwezo wa kukata mafungo. Ina uwezo wa kuondoa vifungo vyote. Baraka inaweza kang'oa mapando yote. Baraka ina uwezo wa kukutoa na kukurudisha kwenye asili yako. Watu wa Mungu, baraka leo inatakiwa ianze moja kwa moja kukurudisha kwenye asili yako. Asili gani? Mtu ana pande mbili. Umeona? Unayo upande wako wa kwanza alafu na alternative. Ina maana unao njia mbili. Jinsi ambayo njia ya kwanza ya wokovu ilikuwa ni kupitia pale mapenzi ya Mungu kuwepo pale katika bustani ya Eden.
Lakini shetani alipofanya njama zake na kudanganya mwanadamu na mwanadamu kutoka kwenye bustani ya Eden, Mungu alifanya nini? Alifanya mpango mbadala. So tuko katika mpango mbadala. Ambao mpango mbadala ni ya kudumu. Bila shaka leo nataka baraka. Leo tena baraka ianze kuongoza kila mtu akipelekwa kwenye mpango mbadala. Mpango mama, mpango wa kwanza ilisharibika. Sema mpango wa kwanza. Mpango wa kwanza. Uliharibika. Uliharibika. Mimi ninakwenda. Mimi ninakwenda. Kwenye mpango. Kwenye mpango. Mbadala. Mbadala. Mpango mbadala. Mpango mbadala. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ni yote katika yote. Ni yote katika yote. Ni mponyaji. Ni mponyaji. Ni muumbaji. Ni muumbaji. Kama ni muumbaji. Kama ni muumbaji. Aumbe tena nafsi yangu. Aumbe tena nafsi yangu. Aumbe roho yangu. Aumbe roho yangu. Aumbe mwili wangu. Aumbe mwili wangu. Aumbe hatua zangu. Aumbe hatua zangu. Maana hatua za awali. Maana hatua za awali. Shetani na wakala wake. Waliniibia. Waliniibia. Nimejaribu. Nimejaribu. Kupiga hatua. Kupiga hatua. Lakini nilishindwa. Lakini nilishindwa. Lakini kuanzia leo. Lakini kuanzia leo. Ninaingia. Ninaingia. Kwenye mpango mbadala. Kwenye mpango mbadala. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Muone sasa, kumbe unayo mpango mbadala. Plan A shetani alishaiharibu. Hata mpango wa Mungu kukaa pamoja na watu wake pale kwenye bustani ya Eden, kama tulivyoona kwenye msingi wa kitabu cha Mwanzo, shetani aliharibu. Alipoharibu ndio sasa ikaletwa sasa plan B ambao ni Kristo, uzao wa mwanamke. Ndiyo maana watu wa Mungu, plan B yetu ni wokovu ambao ni Kristo. Unavyoingia kwenye wokovu ambao ni Kristo, bila shaka anatengeneza kesho yako inakuwa mpya tena. Ina maana njia iliyoharibika anafanya njia pasipokuwa na njia. Anaonyesha njia pasipokuwa na njia. Sema Bwana nionyeshe njia. Bwana nionyeshe njia. Nionyeshe njia. Nionyeshe njia. Maana wewe. Maana wewe. Ni njia. Ni njia. Wewe. Wewe. Ni mlango. Ni mlango. Wewe ufanya. Wewe ufanya. Njia. Njia. Pasipokuwa na njia. Pasipokuwa na njia. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Njia. Njia. Ya kuelekea. Kuelekea. Kwenye hatima yangu. Kwenye hatima yangu. Ianze kuonekana. Ianze kuonekana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ianze kuonekana. Ianze kuonekana. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nimeshinda. Nimeshinda. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa nguvu ya msalaba ya Yesu. Yesu asifiwe. Amen. Hujashinda tu kwa damu ya Yesu na kwa neno lako la ushuhuda, maana wakati wa neno la ushuhuda hujafanya nini? Haujafika. Wakati wa neno la ushuhuda ni wakati ule wa nini? Wakati wa dhiki kuu ndio wale watakayefanya nini? Watashinda kwa damu ya Yesu na kwa neno lao la ushuhuda, watakayekataa maisha yao hadi lini? Hadi kufa. Sisi hatutaji kukataa maisha yetu hadi kufa, maana neema bado hii ipo. Hebu twende, twende kwa jina la Yesu. Amen. Mstari wa 4. Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia. Neema na iwe kwenu na amani tokaze kwake. Unaona anaanza kusalimia nini? Anaanza kusalimia yale makanisa. Neema ifanye nini? Na iwe kwenu na amani. Neema iwe kwao na amani. Sema neema. Neema. Na iwe kwangu. Na iwe kwangu. Na amani. Na amani. Maana mimi. Maana mimi. Ndio makanisa yale saba. Ndio makanisa yale saba. Makanisa yale saba. Makanisa yale saba. Yaliwakilisha. Yaliwakilisha. Makanisa yote. Makanisa yote. Na mimi ni kanisa. Na mimi ni kanisa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Neema na amani. Neema na amani. Iwe kwenye nafsi yangu. Iwe kwenye nafsi yangu. Iwe kwenye roho yangu. Iwe kwenye roho. Iwe kwenye mwili wangu. Kwa jina la Yesu. Neema iliyopotea. Amani iliyopotea. Kwenye familia yangu. Irejee leo. Maana ninasoma. Na kuyasikia. Kitabu cha Ufunuo. Kwa jina la Yesu. Amen. Hebu pigia Bwana makofi makubwa.
Unapona tunapokwenda hivi bila shaka maeneo yote yawezekana katika maombi tusiguse neema, yawezekana kwenye maombi ya baadaye tusiguse amani, yawezekana amani ilikosekana kwenye maisha yako, yawezekana amani ilikosekana kwenye kazi yako, yawezekana amani ilikosekana kwenye familia yenu. Unajua jinsi ambao familia zimeparanganya, lakini kuanzia leo amani na neema irejee katika familia yako, irejee katika tua zako, irejee katika kibali chako, irejee katika nyumba yako, irejee kazini kwako, irejee kwenye biashara yako, irejee kwenye kanisa lako. Nasikia mtu mmoja akisema amen. Ndio Bwana makofi makubwa. Hebu twende, twende, twende. Zitokazo kwake yeye aliyoko, aliyekuwako na umeona amani hizi natoka kwenye yeye aliyekuwepo, aliyopo na atakayekuwepo. Huyu ni nani? Yesu. Huyu ni Mungu Baba. Kumbuka ya kuwa amani hiyo inatoka kwenye nani? Kumbuka ya kuwa of course amani inatoka kwenye aliyetoa nini? Waraka. Kumbuka Yesu amepewa nini? Amepewa Yesu, alipopewa Yesu, Yesu anatakiwa afikishie watu, akatuma nini? Akatuma malaika. So, yeye aliyekuwepo, aliyopo, na atakayekuwepo, anawakilisha nafsi ya Mungu, Baba, anawakilisha mzee wa nini? Mzee wa siku. Hebu twende. Na zitokazo kwa roho saba aliyoko mbele ya kiti chake cha enzi. Tena zitokazo kwa Yesu. Umesikia? Na roho zake saba zitokao wapi? So bila shaka unapoongelea kiti cha enzi, ina maana hapo Yesu bado hajafanya nini? Hajapewa mamlaka. Kiti hicho bado amekalia nani? Amekalia Mungu. Ina maana amekaa katika mkono wa nini? Wa kuume. Lakini Bwana atampa huo kiti kwa muda. Atakapoikalia hapa duniani, akihukumu kiti kitashuka. Baada ya kukalia kiti kile, hapo ndipo atapewa mamlaka ya kuatisha wote chini ya nini? Chini ya nyaya zake. Akishazitisha chini ya nyaya zake, baada hapo ndipo sasa atamrudishia Bwana kiti chake sasa. Umeona? Wakati sasa Bwana anashuka sasa, makao yake yanafanyika kuwa pamoja na wanadamu. Ina maana sasa kiti kile anarudi kukaa nani? Mungu Baba, lakini mwana kondoo naye fanya nini? Naye yumo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana atampa ili atishe maadui wake chini ya nini? Chini ya mguu wake. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 10 mstari wa 4 kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Mstari wa 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza aliyokufa. Umenipanda sasa hapo. Ina maana pia zinatoka kwa Yesu Kristo. Ina maana zimetoka kwa Mungu Baba. Lakini pia zinatoka kwa nani? Yesu akasema kuwa mimi na baba yetu tu nini? Moja. Huwezi kusema unapenda baba usiponipenda mimi. Anayenipenda mimi anapenda na aliyefanya nini? Aliyenituma. So ina maana na baraka hizo pia zinatoka kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Yeye atupendaye na kutosha dhambi zetu katika damu yake. Sema Yesu. Yesu. Ulimwaga damu yako. Ulimwaga damu yako. Pale msalabani. Pale msalabani. Ili dhambi zangu. Ili dhambi zangu. Zioshwe. Zioshwe. Maana unatupenda. Maana unatupenda. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuna baadhi ya dhambi. Kuna baadhi ya dhambi. Bado zinanizonga kwa wepesi. Bado zinanizonga kwa wepesi. Na kuanzia leo. Na kuanzia leo. Damu yako. Damu yako. Inioshe. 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 Dhambi zote. Dhambi zote. Dhambi zote. Dhambi zote. Zioshwe. Zioshwe. Mabaya yote. Mabaya yote. Yanayohusiana na dhambi. Yanayohusiana na dhambi. Magonjwa yote. Magonjwa yote. Yanayohusiana na dhambi. Yanayohusiana na dhambi. Laana zote. Laana zote. Yanayohusiana na dhambi. Yanayohusiana na dhambi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninayafuta. Ninayafuta. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iliyomwagika. Iliyomwagika. Kutoka kichwani mwake. Damu iliyotoka kichwani mwake. Iondoe laana zote. Akawekewa taji la miba. Na imeandikwa. Ardhi ikalaaniwa. Kwa ajili
ajili ya damu, kwa ajili ya damu, nikamtolea michongoma, na miba, kama ishara ya laana. Hiyo damu, inaondoa laana. Laana, yaliyonifuata, kutoka kwenye ukoo wa baba, na ukoo wa mama. Laana, iliyonifuata, kutoka kazini, laana zote, laana za wachawi. Ninazishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika kutoka kichwani mwake, ninashinda laana zote, magonjwa yote yaliyonipata kwa sababu ya laana, ninayafuta kwa damu ya Yesu iliyotoka kichwani mwake. Mabaya yote yanayohusiana na laana, kwa damu ya Yesu iliyotoka kichwani mwake, iyafute yote, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu iliyotoka kwenye mkono wa kuume na mkono wa kushoto aliposulubishwa. Ni damu inayonipa mamlaka ya kuweka mkono juu ya watu na kupata afya. Imeandikwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa yamekuwa mapya. Na sio mimi ninaishi tena, bali Kristo. Basi ninachukua hatua ya kuweka mkono wangu kichwani mwangu, na ile damu iliyotoka kwenye mkono wake iliyenipa mamlaka ya kuweka mkono juu ya wagonjwa ama wenye matatizo na kupata uponyaji, napokea uponyaji kupitia mkono iliyoweka kichwani mwangu. Maana sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Na kuanzia leo, kila mtu atakaye kuwa na umma nitamwekea mkono kwa jina la Yesu, naye ataponywa. Nami natumia damu ya Yesu, iliyomwagika kutoka kwenye mguu wake wa kushoto na wa kulia. Maana hiyo damu inanipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na ila zote, adui shetani. Wala hakuna chochote kitakachonidhuru yamkini nilitegwa mtego njiani nikakanyaga ama nikairuka na mtego huo ukaninasa. Natumia damu hiyo iliyotoka kwenye mguu wa kulia na mguu wa kushoto kushinda maagano yote, maagano ya mitego iliyoninasa, iliyonasa hatua zangu, zilizonaswa inazifungua kwa damu ya Yesu. Funguka hatua zangu kwa jina la Yesu. Yamkini kuna kitu nilikanyaga, inawezekana mguu unayepata moto ama vichomi ama kuchomwa choma, majini wote aliyeingia kupitia mguuni mwangu ninawashinda leo kwa damu ya Yesu, iliyotoka mguuni pake. Kuanzia leo, hatua zangu za kazi zilizokaa kwenye hatua zangu, za kazi na za mafanikio na za ndoa, kwa damu ya Yesu, iliyotoka mguuni itakaa
itangaze hatua zangu zilizochukuliwa magonjwa yaliyopo tumboni natumia damu ya Yesu. Damu iliyomwagwa toka katika mgongo wa Yesu ni damu inayebeba magonjwa yote, magonjwa yaliyokaa kwenye kichwa chake, magonjwa yaliyofaa kwenye ufahamu wake, magonjwa yaliyokaa kwenye ufahamu wake. Naagiza magonjwa ya kuchanganyikiwa, magonjwa ya uchizi yaliyokaa kwenye ufahamu, magonjwa yaliyokaa kwenye kifua, magonjwa yaliyokaa kwenye kifua, magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo, magonjwa yaliyokaa kwenye macho, magonjwa yaliyokaa kwenye kizazi, magonjwa yaliyokaa kwenye kizazi, magonjwa yaliyokaa kwenye kizazi, magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo la uzazi, magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo la chakula. Natumia nguvu ya damu iliyomwagika kutoka kwenye mgongo wa Yesu alipochalazwa mitereni 39, ninaagiza magonjwa yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, yadhihirike magonjwa yote, magonjwa yaliyojificha. Natumia mamlaka ya damu iliyomwagika kutoka kwenye mgongo wa Yesu, maana katika hiyo damu magonjwa yote yanaondolewa, magonjwa yote, magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo nataka yatoke, magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo lako la uzazi nataka yatoke. Natumia damu iliyomwagika kwenye mgongo wa Yesu. Mitiredi 39, ila mitiredi limeba kila ugonjwa, magonjwa yaliyojificha, magonjwa yaliyoko katika ulimwengu wa kiroho, magonjwa yaliyoko katika ulimwengu wa kawaida, ninaagiza yatoke. Kila ugonjwa kwenye tumbo lako, chochote kilichokaa kwenye tumbo lako, ugonjwa wa kichawi, ugonjwa mabaya, kama kuna cha kutapika, itoke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyetesa maisha, magonjwa yaliyoharibu uso wako, uso wako unaonekana kama mama mzee, inaonekana kama bibi, damu hiyo ianze kurudisha, damu hiyo ianze kurudisha afya yako. Magonjwa yote yasiyoonekana kwenye vipimo, anayeumwa kichwa, wakati akienda hospitalini ikipimwa haipatikani ugonjwa wowote, ninaagiza kuumwa kichwa, mishipa yanayouma kichwani, mishipa yanayopiga kichwani, utosini, ninaagiza magonjwa hayo yote yaliyejificha, nataka utoe, usiniangalie, toa haraka. Vyote, vifungo vilivyokaa kwenye tumbo, magonjwa yaliyokaa kwenye tumbo, yatoke yote, magonjwa yote, nakamata magonjwa yote, natuma neno la Mungu na damu ya Yesu iliyomwagika kwenye mgongo wake alipocharazwa mijeredi 39. Ipite kwenye viungo vyote, ipite kwenye mishipa, ipite kwenye mfupa, ipite kwenye macho, kwenye ufahamu, kwenye akili yake, kwenye ubongo wake, vyote, magonjwa yote,
Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote. Magonjwa yasiyoeleweka. Magonjwa yaliyokupata mwaka huu 2016. Ninayafuta yote. Magonjwa yaliyokupata kule nyuma miaka mingine na vifuta zote. Magonjwa ya kichawi. Magonjwa yaliyotoka asili yake baharini. Magonjwa asili ya kuzimu. Na akiza magonjwa yote. Yaachie watu wa Mungu. Watu hawa ni watakatifu wa Bwana. Watu hawa ni watu waliookoka. Watu hawa ni watu wanaempenda Mungu. Watu hawa waliojitoa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Magonjwa yote yaanze kusanywa. Na wiki 30. Yote. Na wiki 30 na nene na roho. Yote nani amekupa mamlaka ya kuombea? Yote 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 atoke. Kila mtu arudi katika asili yake. Magonjwa yaliyojificha yasiyoonekana. Mtu huyu anakula chakula wala shibi. Anakula chakula wala mwili wako umekauka tu. Haoni anachokifanya. Wenye maumivu katika eneo lolote la mwili wake, kiroho na kimwili, na ng'oa maumivu yote kwa jina la Yesu. Na ng'oa maumivu yote kwa jina la Yesu. Kila maumivu, kuna mtu mmoja akitembea anasikia kana kwamba amekanyaga msumari. Ni kana kwamba amekanyaga moto. Achia, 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 achia. Achia afya yake kwa jina la Yesu. Achia afya yake kwa jina la Yesu. Achia kichwa chake. Kichwa kwenye paji la uso, kipanda uso, inayekuumba kila wakati. Leo ninaing'oa kwa jina la Yesu. Mizimu pande wa ukoo baba na ukoo mama, waliyekaa kwenye kipanda uso, waliyekaa kwenye uso wako, waliyekaa kwenye nyota yako, wanayefanya kipanda uso kinakuuma kila wakati, unameza dawa wala uoni matokeo mazuri. Nang'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa kwa jina la Yesu. Wanayeumwa na vichwa wote, kuanzia leo ukarabati kwenye kichwa, mishipa za fahamu, mishipa za kumbukumbu, kichwa chake irejee tena, irejee tena. Nami natumia damu ya Yesu iliyomwagwa katika mgongo wake kushinda magonjwa yote, roho zote zilizopo nyuma ya magonjwa yote, kwa damu iliyotoka katika mgongo wa Yesu. Baada kuchapa mijeredi 39, ninaondoa yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Sema katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Iliyomwagika. Iliyomwagika. Kwenye ubavu wake. Ubavu wake. Baada ya kufa. Baada ya kufa. Wakasema ya kuwa. Wakasema ya kuwa. Akatwe mguu. Akatwe mguu. Lakini. Lakini. Wakatambua. Wakatambua. Ya kuwa Yesu amekufa. Naye mmoja kati ya wanajeshi akachukua mkuki wake, akachoma kwenye ubavu, ikatoka damu na maji, ikiashiria damu na maji ilishinda mauti, roho ya mauti iliyepangwa katika mwaka huu. Bado imebaki siku chache ili tuvuke roho ya mauti. Inayenifuatilia. Ama inayefuatilia. Wana familia yangu. Wana ukoo wangu. Wana ukoo wangu. Wana kanisa wenzangu. Roho ya mauti. Ya aina yoyote. Inakushinda. Inakushinda. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iliyomwagika. Iliyomwagika. Toka kwenye ubavu wa Yesu. Alipochomwa mkuki. Ikatoka damu na maji. Nashinda mauti. Nashinda mauti kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nashinda mauti. Nashinda mauti kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo nitaishi miaka mingi. Nitaishi miaka mingi. Nipate kuyasimulia. Matendo makuu. Matendo makuu. Bwana aliyetenda. Bwana aliyetenda. Katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Na damu. Na damu. Iliyomwagika. Iliyomwagika. Kwenye bustani. Kwenye bustani. Ya Getsemani. Getsemani. Yesu alivyotamani. Kikombe kile kimwepuke, lakini akaonekana malaika akimtia moyo, naye akaomba
akatokwa na matone ya damu, ile damu ikashinda mapenzi ya Yesu na ikakaribisha mapenzi ya Mungu Baba. Nami natumia ile damu ya Getsemani kushinda mapenzi yangu, kushinda mapenzi yangu. Mimi ni wa utawala wa Mungu, kila jambo lazima Mungu aniongoze. Lakini shetani amefunika ufahamu wangu, kila ninachokifanya huwa nasahau kuomba. Nakumbuka baadaye, lakini kuanzia leo ninayashinda mapenzi ya shetani. Mapenzi yangu kwa damu ya Yesu yaliyomwagika kama matone ya damu kwenye bustani ya Getsemani, na kuanzia sasa ninakaribisha mapenzi ya Mungu Baba ya mpango mbadala ambao ni Kristo Yesu kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu. Mapenzi ya Mungu Baba ya kuwa mzima, kuishi maisha mazuri, kumalizia salama mwaka huu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Tuendelee. Tunaendelea. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Kama kuna eneo la kukamata, tutafanya nini? Tunakamata. Leo tunakwenda sambamba. Amina. Mafundisho na maombi, tukimaliza tena tunafanya nini? Tunaomba, tunapitisha fagio kila kona. Amina. Kila kona lazima tupitishe fagio na hakika yake. Tunataka kumuona Bwana. Haiwezekani wewe mtu wa Mungu umejitia moyo, umesoma Biblia mpaka umemaliza, alafu bado uteswe. Mchawi ana nini? Shetani ana nini? Tunayo Biblia, tunayo neno, tunayo Biblia, watu wa Mungu. Sema ninayo neno. Ninayo neno. Na ni lazima neno liniumbe tena upya. Neno linirudishe kwenye asili yangu. Kwenye asili yangu. Hata mimi neno lazima nirudishe kwenye asili yangu. Hebu twende mbele kwa jina la Yesu. Jipe moyo mkuu. Amina. Lengo letu ni kufanya nini? Ni kuomba na kufungua maeneo yote katika maisha yetu. Amina. Tunataka turudi kwenye asili ya uumbaji. Wiki hii hatujarudia kitabu cha Ufunuo kwa sababu ya kujifunza peke yake. Sababu kuu ilikuwa nini? Kuomba. Ndio maana kaza mwendo. Mina, kaza mwendo. Yawezekana mwili ni dhaifu, lakini roho inafanya nini? So unapokuja tafuta pia chakula ule vizuri. Sasa mchungaji, mnasikia njaa? Hebu twende. Mstari wa 6. Eh. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu na Yesu. Sema nimefanywa. Nimefanywa. Kuwa ufalme. Kuwa ufalme. Na kuhani. Na kuhani. Mimi ni kuhani. Mimi ni kuhani. Nina uwezo. Nina uwezo. Wa kumwendea Mungu Baba. Kumwendea Mungu Baba. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Mimi. Mimi. Najitambua. Najitambua. Na kuwa mimi ni ufalme. Na kuwa mimi ni ufalme. Mimi ni ufalme. Mimi ni ufalme. Kama mimi ni ufalme. Mimi ni ufalme. Kuna mfalme. Kuna mfalme. Anayetawala. Anayetawala. Ufalme. Ufalme. Ufalme ambao ni mimi. Ufalme ambao ni mimi. Natawaliwa na mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme ni Kristo Yesu. Una sasa, wewe unapuaje ufalme? Ufalme lazima iwe na mfalme. Ina maana ufalme lazima itawaliwe na mfalme. So maana yake ya kuwa wewe unahitaji kutawaliwa na nani? Na mfalme. Kama utawaliwi na mfalme, fanya jitihada utawaliwe na nani? Na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Naye na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Amina. Mstari wa 7. Tazama yuaje na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam. Amina. Unaona hapo? Kwa nini imechukuliwa hapo? Watu wengi uchukulia hapo kama ndio kurudi kwa Yesu mara ya kwanza ama kuja kwa Yesu mara ya pili.
Kuja kwa Yesu mara ya pili watu wa Mungu wala hata kuja na mawingu. Mawingu inawakilisha umati waliyevaa mavazi meupe na kupanda farasi weupe wale. Ina maana hiyo itakuwa ni Yesu anapoleta ghadhabu katika vile vita vya Armageddon, akija kumkomboa Yakobo, ambao hiyo ni mwisho wa dhiki kuu. Watu wengi, kuna shule ya mawazo mengi, wengine wanasema kuwa dhiki kuu itatangulia kwanza alafu nyakuo itakuwa baadaye. Eti wanatumia unyakuo kama ilivyo mwakuwa watu wote wataenda kumlaki, atakuja na mawingu. Kuja kwa mawingu ina maana ni mwisho wa dhiki kuu, mwisho wa miaka nini? Miaka saba, ambao ni sura 19. Bwana Yesu asifiwe. Unyakuo ni kati ya sura ya 3 na sura nini? Sura ya 4. Maana kabla ya Yesu kukitoa kitabu na kuanza kuleta ghadhabu ya Bwana ambayo inaongozana na mapigo, ina maana iliandikwa barua kwa makanisa ambao mpaka sasa hivi. Baada ya hapo, tukio inayofuata ni unyakuo. Baada ya unyakuo ndio tukio la binguni sasa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengine wanajaribu kuchanganya mada. Sasa hiyo sura ya 7, hiyo ndio lengo mama ya kitabu cha Ufunuo. Maana Yesu anapokuja, anapokuja kuondoa tawala za dunia na kuleta utawala wa Mungu, atakuja katika mawingu. Hapo ndio anakuja kuleta nini? Anakuja kumshinda yule mtu wa uasi ama mpinga Kristo na majeshi yake. Baada hapo kinachofuata ni nini? Kinachofuata mpinga Kristo na yule nabii wa uongo wanatupa kwenye moto wa jehanamu wakiwa wa hai. Lakini kumbuka ya kuwa Yakobo anaanza kuomboleza akigundua kuwa niliyemkataa ndio nani? Ndiye aliyekuwa Masihi. Ina maana tayari utawala wa ile miaka 1000 ambao ni millennium inafanya nini? Inaanza. Ina maana tayari Yesu analeta, hiyo ndio utawala wa theokrasia wa kimungu iliyotakiwa kuwepo tangu bustani ya Eden. Anapoileta, ina maana baada ya mwaka 1000 vitapiganwa vita vile vitapiganwa. Moto utashuka na kulamba nani? Shetani na wakala wake, naye akitupa kwenye moto, na hapo hapo hukumu, kisha inaunganishwa moja kwa moja katika ule uzima wa nini? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ipige mstari hiyo mstari wa 7, alafu tukienda uikumbuke, twende mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja Mwenyezi. Sasa umeona hapo, asema nani? Anayesema Bwana Mungu. Ni Bwana Mungu aliyekuwepo, aliopo na atakayekuwepo. Sasa hiyo umepata picha ya ile pale ilisema kuwa Alfa na Omega ama mwanzo na mwisho ni nani? Ni Bwana Mungu aliyekuwepo, aliopo na atakayefanya nini? Atakaye kuwepo. So huyo ndio nani? Huyo ni nafsi ya Mungu nani? Mungu Baba, ambayo ndiye amefunua nini? Maono hayo. Mstari wa 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho. Umeona sasa? Ina maana kwa wakati huo mateso, Yohana alikuwepo katika Patmo kule ametupwa, sio kwa sababu alitenda dhambi, lakini alishiriki mateso pamoja na hao aliyekuwa anawaandikia nini? Anawaandikia barua. Amina. Sasa anaanza, sasa tunaingia katika sasa maono ya nini? Maono ya kwanza, ambao nataka tuimalize maono hiyo ya kwanza leo. Lakini tukapokwenda, kama kuna cha kugusa tutafanya nini? Cha kuondoa tutaondoa. Hebu tuingie katika maono haya ya kwanza, ambayo inaanzia katika sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka sura ya 3 mstari wa 22. Alafu tukigoja kuingia katika maono ya pili, ambayo ni sura ya 4, ambayo ni ndefu, inaenda mpaka sura ya 16. Hebu tuende mstari wa 10. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, hayo uyaonayo yaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa 7: Efeso, Smirna, Pergamo, na Thiatira, na Sardi, na Philadelphia, na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka naliona vinara vya taa saba. Umeona sasa hapo? Sasa uwe makini upate hapo Yesu anapoonekana. Anapoonekana hapo ndivyo atakapokuwa anatajwa katika
nyaraka za yale makanisa ngapi? Saba. Lakini tukimaliza tu maono hayo, tunapoingia kwenye maono ya pili tena, tutaona jinsi ambao Yesu anaonekana, na anapoonekana katika maono ya pili atatajwa katika hiyo maono yote hivyo hivyo. Tutakapoingia kwenye maono ya tatu, tutaona tena anaeleza kuwa yukoje tena. Anakuwepo katika maono hayo hivyo hivyo mpaka mwisho, na maono ya nne pia jinsi anapotajwa ndivyo atakavyokuwepo. So anapotajwa hivyo, utaona katika yale makanisa ya kuwa anatumia jina na muonekano wa jinsi alivyoonekana Yesu katika maono haya. Hebu twende. Mstari wa 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lilofunika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Sauti ya maji mengi ina maana sauti inayeleta nini? Sauti ambayo inaleta hukumu. Maji mengi, watu wa Mungu, huleta nini? Maji mengi, yani maji yakipita hapa yanaleta mabaya kweli. Ina maana hiyo sauti ilikuwa ni sauti ya kuleta nini? Hukumu. Macho kama miali ya moto na macho anayeona kila kona. Amina. Nywele zake kama sufi, ina maana katika ule utukufu wake. Miguu yake kama chuma saba ilifanya nini? Ile saba inawakilisha nini? Inawakilisha hukumu. So ina maana Yesu arudi tena kama alivyokuja kama mwanadamu wa kwanza. Of course tumeona hapo inaandikwa, tumeona mmoja mfano wa mwanadamu. Wa kwanza kutamka hivyo alikuwa ni Danieli. Danieli sura 7 mstari wa 23. Akamwona Yesu kama mwana mmoja mfano wa mwana Adamu. So ina maana ni Yesu, lakini amekuja katika mtazamo mwingine tena. Amekuja tofauti. Lakini hapo anakuja kwa ajili ya makanisa, hapo ni kwa ajili ya makanisa. Sio kwa ajili ya vitasa, sio kwa ajili ya baragumu, sio kwa ajili ya nini? Ya miuri. Hapo ni kwa ajili ya makanisa ngapi? Hiyo sura ni kwa ajili ya makanisa saba. Utaona katika kila kanisa anaonekana katika sura hiyo hiyo. Hebu twende. Mstari wa 16. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye umakali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nilianguka mguuni pake kama akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za huyo ni Yesu anasema alikufa lakini sasa yu hai, na maana amefufuka, lakini anamwambia anazo funguo za kuzimu na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Yesu mwenyewe, lakini anamwambia kuwa aandike hayo mambo anayefanya nini, anayeona, ili apeleke wapi? Apeleke kwa yale makanisa. Sema na mimi, na mimi haya ninayasikia nitapeleka kila sehemu. Muona, na sisi tunahitaji hayo tunayepokea, na sisi pia tuyajue ili tupate kupeleka. Sisi tupo katika wanayetakiwa kupeleka. Amina. Ehe. Mstari wa 19. Basi uyaandike mambo hayo uliyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada hayo, siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Umeona tayari ametoa maana ya vile vinara pamoja na nyota. Lakini cha ajabu, tunapoingia katika hizo barua sasa wa kila kanisa, utaona kuwa inaandikwa tena kwa nyota. Ina maana nyota hapo, nyota amewakilisha nani? Nyota amewakilisha mjumbe katika siri ya agano la kale. So kinachofanyika hapo haiwezekani ikaandikwa kwa malaika. Ina maana hapo ametumia nyota ambayo katika lugha ya kinabii inawakilisha nini? Inawakilisha mjumbe. Mjumbe hapo katika kanisa la Pergamo ni yule mwangalizi, yawezekana ni mchungaji, yawezekana ni mzee wa kanisa, lakini huyo mwangalizi ndio nyota wa nini? Nyota wa kanisa hilo. Ndio maana kila barua anapoanza, anaanza kwa
nyota ama kwa malaika wa eneo hilo. Twende. Sura ya pili. Kwa malaika wa kanisa loko Efeso andika. Hayo ndio anenao yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya. Umeona sasa? Yeye aendaye katikati ya vinara saba. Tayari hiyo ni moja kati ya vigezo ambayo vimeelezwa Yesu alipokuwa anafanya nini? Anaonekana. So muonekano huo inawakilisha jinsi ambao Yesu alionekana katika hao makanisa, katika maono hayo. Lakini tutakapoingia katika maono ya pili, hatutamuona tena kama aliyekutembea katikati ya vinara saba, amina, na nyota saba. Hebu tuende. Mstari wa pili. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajitao mitume nao sio ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala kuchoka, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu ukayafanya matendo ya kwanza. Umeona kanisa la Efeso tuliona. Tuliona hata katika barua ambao Paulo aliandikia Timotheo. Efeso, katika Efeso, Paulo alikaa miaka mitatu. Na makanisa Asia zote ilikuwa ni yaliyetoka katika kanisa la Efeso. Na watu kama Epafra walitoka kule katika kule Kolosai, wakapanda kwenda kule Efeso na wakajifunza neno la Mungu. Lakini huo upendo uliokuwepo, kumbuka ya kuwa kanisa la Efeso, ni Paulo alipata kuwaonya kuhusu walimu wa uongo, wale wa Gnostiki. Amina. So kinachofuata, walitii wakakaa vizuri, lakini kumbuka ya kuwa baada ya kuona sasa mateso yakaingia baadaye, wakati huo Paulo mwenyewe alishafanya nini? Alishakufa. Inawezekana wakina Timotheo nao alishafanya nini? Walishapotea. Sasa upendo ambao kanisa la Efeso iliyokuwa nayo ikafanya nini? Ikaanza kupungua katika neno la Mungu. Lakini tayari ina maana yule ambayo alionekana kwake Yohana katika maono, anayo neno anayemwambia kuwa akumbuke alikofanya nini? Alikoanguka. Sema na mimi ninakumbuka. Nilipoanguka. Ninapatana na Mungu. Natengeneza tena na Mungu. Kama kuna eneo lolote mtu wa Mungu ambayo ilikupiga chenga, ambayo ilikukaa vizuri kwako, wiki hii ni wakati wa kupatana na Mungu. Hebu tengeneza na Mungu. Tabia yoyote ambayo ni kinyume na matarajio ya Mungu, ulikuwa muongo, acha uongo. Ulikuwa msengenyaji, acha usengenyaji. Ulikuwa mzinzi, acha uzinzi. Kuna wakati mwingine si ati unafanya uzinzi kabisa, lakini unafanya uzinzi kwa mawazo. Unafanya uzinzi kwenye kumbukumbu. Unafanya uzinzi kwenye macho. Unafanya uzinzi kwenye mdomo. Unafanya uzinzi kwenye tabia zako. Tuache mabaya yote wiki. Isiwe tu wiki ya kupona, lakini wiki ya kuacha mabaya mana. Unaweza kupona, lakini shetani akajivuna kuwa nitakukuta tu wewe. Ringa tu hapo, lakini nakusubiri huko kwenye dhambi huko. Lazima tuishi maisha matakatifu ili tunachokipata sasa hivi ipate kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kutunza miujiza ni kukaa mbali na dhambi. Sema nitakaa mbali na dhambi. Bwana niwezeshe. Hebu tuende. Mstari wa tano. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba nayachukia matendo ya Nikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Ehe, umeona sasa anamwambia kuwa anamsifia kuwa naye alichukia Wanikolai. Wanikolai walikuwa ni watu aina gani? Kama unavyojua, Efeso ilikuwa ni makao makuu ya Mungu Atemi ama Diana. Hekalu lake ilikuwepo pale, lakini walimu walikuwepo wengi wa uongo. Wanikolai wao walifundisha watu ya kuwa wanaweza wakawa katika wokovu
lakini pia wakashiriki uzinzi ambao ni kuabudu miungu mingine, lakini pia wanaweza kula vyakula ambao umetolewa nani kafara kwa miungu mingine. Lakini Yesu hapo anawasifia wa Efeso ya kuwa na wao walichukia matendo na mambo ya waniko lai, jinsi na yeye alipofanya nini, alipochukia. Lakini anamalizia kwa kuahidi nini? Atakaye yeye ashindaye nitampa kula matunda mti wa uzima ulio katika bustani. Umeona wa Efeso katika hiyo sura ya 2 mstari wa 7, wao wanaahidiwa nini? Kula katika matunda ipi? Ile bustani ya Mungu, ambao ndio ile matunda ya uzima wa milele ambao tuliona katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 na Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Twendelee. Mstari wa 8. Na kwa malaika kanisa loko Smyrna andika, haya ndio ninao yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemayo kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Umeona sasa? Anasema kuwa wao anayesema ni Wayahudi sio Wayahudi, ni sinagogi ya Shetani. Na maana kinachofanyika, wao wanafanya kazi ya Shetani. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa ni sinagogi ya Shetani. Na maana mabaya yote unafanya. Ina maana Shetani anafanya mambo yake kwako. Ina maana wao wamekuwa kama sinagogi. Lakini walikuwa wanajidanganya wachao ya kuwa wao ni Wayahudi, kumbe walikuwa pamoja na walikuwa Wayahudi, lakini walikuwa sinagogi ya nani? Ya Shetani. Ehe. Mstari wa 10. Usiogope mambo atakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno ile ambalo Roho yaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Umeona, wao wanaahidiwa ya kuwa hawata wakishinda, basi mauti ya pili haitakuwa sehemu ya maisha yao. Nilisema mauti ya pili ni nini? Mauti ya kwanza tuliona ya kuwa ni utengano kati ya mwili na roho. Mwili inapotenga, roho inapotengana na mwili, ina maana ni mauti ya kwanza. Lakini mauti ya pili ni utengano kati ya roho na Mungu. Unapotengwa na Mungu milele kwa kutupa kwenye moto wa jehanamu, ina maana hiyo ni mauti ya nini? Ni mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende. Mstari wa 12. Na kwa malaika kanisa loko Pergamo andika, haya ndio anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nao walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu. Anashika sana jina lake, ina maana hao wa kanisa la Pergamo wao walikuwa. Umeona, katika nyaraka hizi tumegundua jambo moja. Bila shaka inaandikiwa kwa malaika ambayo ndio huyo mwangalizi ama mjumbe. Lakini pia tunaona kabisa kuwa kama ni jambo baya, basi unaambiwa ubaya wako. Umeona injili ilivyokuwa? Kama ni sema umetenda vizuri, basi unaambiwa. Umeona, anajua anashika nini? Neno lake. Maana hapo ndipo palikuwepo nani? Na yule shahidi mwaminifu aliyekuwa ni Antipas. Lakini kumbuka, Pergamo nilikuambia ilikuwa ni makao makuu ya kanisa ama dini iliyokuwa inaabudu Domitiani, na ndio maana pale iliitwa nini? Akaita hapo ndio kiti cha nani? Cha Shetani. Ina maana Shetani alikuwa nani? Shetani alikuwa ni mpinzani ambao ni Nero. Shetani yawezekana asiwe ibilisi. Shetani yawezekana kama mwanadamu. Neno Shetani maana yake ni mpinzani, mzuiaji, mwingine mwasi, mwaribifu. Umeona sasa, mwanadamu anawezekana akawa Shetani. So hapo alikuwa aongelei ibilisi, alikuwa anaongelea Kaisarea Domitiani, ambayo makao yake katika bara la Asia ilikuwepo. Hapo ndio ilijengwa hekalu lake kubwa na kuwekwa nini? Sanamu lake. Bwana Yesu asifiwe. Mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Mstari wa 12. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele wa Israeli kwamba
kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nao unao watu washikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Basi tubu na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na lisikie neno ile ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindani nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilojua mtu ila yeye anayelipokea. Jiwe jeupe ina maana ule mji mpya, amena, atapata kurithi. Lakini amewaambia kuwa wako baadhi ambao wameshikilia mafundisho ya Balaam. Balaam tunapata kwenye kitabu cha Hesabu sura 22 mpaka 25. Katika sura 25, Balaam baada ya kuona kabisa Mungu amemshinda, na sura 24 alishindwa kuwalaani Waisraeli akawabariki. Balaam alianza kuwaunganishia wanawake wa Israeli. Hatimaye wale mabinti na wanawake wa Moabu wakavuta wana wa Israeli, hatimaye wakaanza kuabudu miungu mwingine na kuingia kwenye uzinzi, na hatimaye akafanikiwa kuwaingiza wana wa Israeli kwenye kula katika vyakula vilivyotolewa kwa miungu mingine na kufanya uzinzi kuabudu miungu mingine, ambayo ilikuwa ni tabia inayoendana na Wanikolai. Ndio maana hapo pia amesema na Wanikolai. So Wanikolai na mafundisho ya Balaam yaliendana. Bwana Yesu asifiwe. Balaam kwenye agano la kale, Wanikolai katika agano jipya. Lakini anawaambia kuwa atakuja kupigana nao kutokana na upango utakao kwenye kinywa chake. Lakini maana bado tunamuona Yesu katika vile vigezo ambao vilitajwa katika ile sura ya ngapi? Sura ya kwanza, katika hayo maono yake Yohana ya kwanza, ambayo imeanzia sura ya kwanza mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mstari wa 18. Na kwa malaika kanisa loko Thiatira andika: haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba mwizie yule mwanamke Izebeli, yeye ajitae nabii na kufundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa asipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote atajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wote wasio na mafundisho hao hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile asemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana, hata nitakapokuja. Na yeye shindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi, yeye aliye na sikio na lisikie neno ile ambalo Roho ayaambia makanisa. Kanisa la Thiatira, watu wa Mungu, wao walitenda vizuri. Ingawa palikuwa na mwanamke ambayo alifundisha mafundisho kama ya Jezebeli. Jezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu. Na kumbuka Jezebeli alifanikiwa kuipeleka taifa lote la Israeli kuabudu miungu Baali. So kinachofanyika, bila shaka alikuwepo mwanamke aliyefundisha katika kanisa la Thiatira, lakini kuna watu wengi wa kanisa la Thiatira ambao wala hawakujali mafundisho haya. Na ndio maana anaambia kwa kila walichokuwa nao wafanye nini? Washikilie. Kama unatenda vizuri, basi hayo ndio kwa nayo, yashikilie, zidi kukazana kabisa na hakika yake. Watakaye fanya nini? Vumilia mpaka mwisho, wao ndio watakaye kula ile mana. Amewaahidi ya kuwa atawapa nini? Kuchunga kwa fimbo ya chuma. Watu wa Mungu, sisi tutakuwa wafalme pamoja na Kristo. Hiyo inatupa maana ya katika ile sura ya 12, yule mtoto atakaye chunga, ambao yule mwanamke alikuwa mjamzito. Na joka akawa anataka kufanya nini? Kumeza. So ina maana atakayezaliwa, ina maana wale
144,000 wale ndio mtoto ambayo anataka kuzaliwa ambayo wao watachunga. Umeona kama hao watakuwa wameahidiwa na wale pia watapata kuchunga. Hebu tuende sura ya 3 haraka. Bila shaka acha some moja kwa moja kwa sababu kinachofuata ni kama kuna neno ambayo ni ngumu bila shaka nitapata kufanya nini? Kwa fafanua lakini nadhani tulishapitia yote si ndio? Ili nipate nafasi nataka niombe. Na kwa malaika kanisa loko Sardi andika, hayo ndio anenao yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu na zile nyota 7. Na ajua matendo yako kuwa una jina la kuwa hai na umekufa. Uwe mwenye kukesha uyaimarishe mambo yaliyosalia, uwe mwenye kukesha uyaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala utajua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatie mavazi yao uchafu. Na watakwenda kuna majina zangu machache ambao hawakuchafua mavazi yao. Kwa Yesu asifiwe, wanao matendo mazuri. Kinachofanyika kama kuna jambo baya basi wanaonywa, kama kuna mazuri wanatiwa moyo, na tayari baada hapo wanafanya nini? Wanapata kuahidiwa nini watakachopewa watakapokuwa wametenda vyema. Endelea. Nao watakwenda pamoja nami yale wamevaa mavazi meupe kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio alisikie neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa liloko Philadelphia andika, haya ndio anenaye yeye aliye mtakatifu aliye wa kweli aliyenafungua Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana fungae, na yeye afunga wala hapana funguae. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana zae kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo na umelituza neno langu wala ukulikana jina langu. Tazama nakupa walio sinagogi la shetani wasemao kwamba ni Wayahudi na usio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kwa jaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulichonacho asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hata toka umo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushikao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa loko la Laodikia andika, haya ndio ninao yeye aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na ajua matendo yako kuwa hu baridi wala hu moto. Ingawa ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoka katika kitu cha watu wa Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho imeshinda sana watakatifu wa Bwana. Wao wanakuwa ni uvuguvugu. Ina maana nusu moto, nusu baridi. So amesema kabisa katika hilo atafanya nini? Amesema atamtapika. Watu wa Mungu, kama umeamua kumfuata Kristo, mfuate Kristo. Huwezi kufuata Kristo huku na shetani unamfuata. Ndivyo walivyokuwa huko katika kanisa hilo. Lakini watu wa Mungu, anasema kwa bora uwe baridi ama uwe moto, ama uwe wa shetani ama uwe wa Mungu, lakini usiwe uvuguvugu, maana utatapikwa. Watu wengi wako makanisani lakini wao ni uvuguvugu. Huku anaimba kidogo, huku anasema haleluya, huku nayo pombe kidogo, uzinzi kidogo, uizi kidogo, usengenyanyi kidogo. Mtu wa Mungu nasema hivi, kila mtu na asafishe mavazi yake, tabia zake zikae vizuri, aishi maisha matakatifu, ndipo Mungu atakupeleka kwenye hii plan B ya maisha yako. Plan A ilisharibika. Tumetambua kuwa kumbe Mungu alileta plan B baada ya plan A kuharibika. Plan B ndio Kristo. Of course Mungu anatakiwa kae pamoja na watu wake aliyewaumba moja kwa moja. Hapakuwa na sababu ya Kristo kuja. Kristo alikuja kwa sababu ya nini? Kumnyang'anya yule shetani funguo ambazo alinyang'anya mwanadamu kwenye bustani ya Eden.
So hiyo ilikuwa ni plan B. Na sisi watu wa Mungu tunayo plan B katika maisha yetu. Maana plan A shetani tayari alishai piga mieleka. Hebu maliza, nataka niombe. Eh. Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nao ujue ya kuwa wewe mnyonge, umwe mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa. Aibu ya uchi wako isionekane na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi huo nabidi ukatubu, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mwisho kusikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sema Baba Mungu. Amen. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Mtakatifu. Mtakatifu. Katika jina lako. Katika jina lako. Nimepata. Nimepata. Na kuyaelewa. Na kuyaelewa. Barua. Barua. Zilizoandikwa. Zilizoandikwa. Makanisa yale saba. Makanisa yale saba. Baba wa rehema. Baba wa rehema. Tumeona maono. Tumeona maono. Ya kwanza. Ya kwanza. Ya mtumishi wako. Ya mtumishi wako. Yohana. Yohana. Baba wa rehema. Baba wa rehema. Neno lako. Neno lako. Likae ndani yangu. Likae ndani yangu. Nitakaze. Nitakaze. Dhambi zote. Dhambi zote. Zilizotesa maisha yangu. Zilizotesa maisha yangu. Baba wa rehema. Baba wa rehema. Ninatubu. Ninatubu. Kwa niaba yangu. Kwa niaba yangu. Na wote wanayenihusu. Na wote wanayenihusu. Dhambi zote. Dhambi zote. Nazifuta. Nazifuta. Kwa damu yako. Kwa damu yako. Iwe mwanzo mpya katika maisha yangu, kama ulivyoambia yale makanisa saba ya kuwa wakumbuke walipoanguka wapate kutubu. Nami natubu kwa jina la Yesu. Unisamehe mabaya yote kwa jina la Yesu. Nitakasike, nimshinde shetani kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu initakaze, itakaze viungo vyangu vyote katika jina la Yesu. Amen. Nataka niombe, nataka niombe tayari.